Haya. Garseni hoye. Wananchi hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Asanteni sana. Wana Garseni. Poleni. Poleni. Poleni sana. Pole mimi nilipata habari. Nitipata habari ya kwamba kule pande ya Tana River mafuriko imetokea na watu wengi wameathirika. Nikasema mimi nitakuja. Nasema hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Niliamua mara hii mimi nitakuja mimi mwenyewe. Hii si mara ya kwanza kwa na mafuriko hapa Tana River. Hii imekuwa tukio ambayo inakuja kila mara kwa mara. Wakati mbaya mvua inakuja kwa mingi, mvua ya Lino inaleta maji mingi zaidi. Lakini tulipokuwa kwa serikali tulifanya mpango ya kuweka suluhu ya kudumu ili hii maji isije kila mwaka kwa mwaka kuleta athari kwenu. Tulisema serikali ijenge mamitaro na mabwawa kule juu ili hii maji ishikwe kule juu isije inakuja hapa na kuleta athari kubwa. Inaitwa dikes and dams kwa kimombo. Tukaleta wataalamu wakafanya mchoro ya hiyo mpango ya maendeleo. Bahati mbaya serikali haijafanya hiyo mpango mpaka siku wakati huu. Nyinyi sasa nyinyi mlipata athari kwa sababu ya watu wengine kukosa kufanya kazi yao. Poleni sana. Poleni sana. Nimepata habari ya watu wanalala nje. Nimeona pale watu wanaishi ndani ya karatasi. Ndani ya karatasi. Watoto wanazaa hapo hapo, wanazaliwa hapo hapo, sio? Hata kuna vio chochote, sio? Hata kufanya sherehe na mwenzako huwezi kufanya. Mtu mwingine anasema wewe ni kama umbwa. Unafanya mapenzi na mwenzako anakuangalia pande hiyo nyingine. Hii ni maisha ya kinyama ambayo tunasema tunataka watu wetu wasiwe katika hali kama hiyo tena. Poleni sana sana sana. Sisi tuliambia hawa watu ya kwamba hawawezi, hawakutuelewa. Walidanganya wananchi. Walidanganya. Awinji, awinji. Awinji, kwenye zima nyako. Walihadaa wananchi. Waliwadanganya wananchi ya sisi ni mahasla. Watu wa wilbaro. Sisi tunaangalia mama mboga. Ndio mambo ya watu wa jua kali. Sijui boda boda. Hayo watu wakasema wakawa wanaendesha wilbaro. Hiyo lugha imeenda wapi sasa? Sio imekwenda kwenye kaburi ya sahau. Sasa jamaa wanafanya vile wanavyotaka. Sasa wako kwenye ndege kila siku wanaenda Marekani, wanaenda Uingereza, wanaenda Uchina kusafiri tu kuzuru hapa na kuvunjari. Wananchi wanateseka. Sababu hao jamaa walikuwa wanataka kudanganya wananchi tu. Sisi tulisema kama wanachungwa na Azimio tutataka kuangalia hali ya maisha ya mwananchi mdogo, mtu wa chini huko. Tukasema kuna haki sita muhimu ya binadamu. Kwanza kuna haki ya maisha, kwa kimombo inaitwa the right to life. Kila Mkenya ambaye amezaliwa ana haki ya kuishi. Mtu yeyote asichukue maisha ya Mkenya wenzake. Sawa sawa. Pili, haki ya chakula, the right to food. Kila binadamu, kila Mkenya ambaye amezaliwa ana haki ya kupata chakula hata kama hana pesa. Mkenya yeyote asilale na njaa. Tatu, right to shelter, haki ya malazi. Kila Mkenya ana haki ya kulala katika nyumba safi, sio kwenye karatasi
au kwenye plastiki kama vile mnafanya sasa wakati huu. Kila Mkenya ana haki ya kupata malazi sawa sawa. Sio? Nne, haki ya afya safi. Kila Mkenya kama ni mgonjwa ana haki ya kupata matibabu, ana pesa au kama hana pesa. Matibabu sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Alafu tano ni haki ya elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwenye taifa letu hata kama wazazi hawana pesa ana haki ya kupata elimu kutoka kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake cha Mwenyezi Mungu. Sio? Ni sababu tulisema Wakenya wote wanasoma bure kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sinasema namna hiyo? Sema namna hiyo? Alafu tulisema vile vile wale maskini ambaye hawana chochote hoi hai na hawindi watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi nguruwe sita sita. Sinasema nguruwe sita sita? Sinasema nguruwe sita sita? Alafu tukasema wale wa mama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, mwingine ni mjane, mwingine alidanganywa na vijana kijana, oh darling nakupenda sana nitakuoa tufanye kazi. Kafanya kazi, mtoto umetoka na kijana akatoroka. Hawa single parent mothers tulisema tutawasaidia. Tulisema namna hiyo? Sio? Hiyo mpango bado tuko naye. Sita ni haki ya ajira. Haki ya kila mtu kupata kazi pale ambapo anaweza kupata riziki ili aweze kusaidia jamii yake. Haya yote iko katika manifesto ya chama chetu cha ODM. Ndio sababu sasa wakati huu tunawaambia watu waingie ndani ya chama chetu. Waingie wakuwe wanachama wa chama chetu cha ODM. Hawa watu waliiba ushindi wetu. Waliiba ushindi wetu. Unajua namna hiyo? Lakini imekwama, imekataa, imekwama. Imekwama kwa koo yao. Imekataa kuteremka, imekataa kuteremka. Inawanyonga. Sina wanyonga. Lakini wanafanya sasa jamaa hawezi kusaidia nyinyi jinyi. Mna shida vile mko naye hapa sasa. Lakini sisi tuko pamoja na nyinyi. Yale kidogo tuko naye tunaleta. Kama sasa baba amekuja. Usaidie usema ati mgeni karibu, mwenyeji, mwenyeji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumeleza kuwa kumepikwa githeri tu. Lakini mgeni akija kuku sasa, sasa pilau itapikwa. Sio? Kuku inachinjwa, sio? Ni sababu kwa mgeni amekuja. Sasa baba ameleta kitu kidogo sasa. Yale mimi nimeleta hapa magunia ya mchele. Magunia 500 ya mchele. Tani 12 na nusu. Okay? Nimeleta magunia 250 ya maragwe. Hiyo ni tani 22.5. Sawa sawa. Nimeleta mahindi, yani unga ya mahindi. Unga ya mahindi nimeleta hapo boxi 500. Bei ni tani 12 ya unga ya mahindi. Sawa sawa. Halafu nimeleta mabati. Mabati ya kujenga nyumba 1,000. Mnafurahi? Wangapi wana furaha? Nione mkono hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM. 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 Huyu gavana wenu huyu Dadogodana huyu
nimetoka naye akiwa kama bado yuko kichanga sana kutoka kwa jeshi. Amekuwa kijana yangu mpaka sasa. Yeye ni mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Sio? Yeye ni mjasiri. Tena ni mtu mwaminifu. Nisema mimi natembea na yeye. Na mimi nimesema Gudana akisema baba atafanya. Akisema baba unafanya nini? Sasa mimi nitaenda kusukuma wale wakora na Nairobi. Naenda kusukuma wale makora wakora. Nitawaambia kwamba wananchi wanaishi katika hali ya kinyama hapa katika Kenya. Na nyinyi hapa mko na pesa. Mtoe pesa, mtoe chakula ipelekwe kule chini kwa watu wangu kule Tana River. Sawa sawa? Nimpige Ruto kelele. Nimpige kelele. Nimkanyage. Ningurume. Ningurume. Ogemu nasema ningurume, nione mkono hapa. Yeye ndiye mmesema hiyo. Sasa niko hapa na katibu wangu mkuu na gavana, sorry, senator wa nini wa county jirani ya Kilifi. Nataka wasalimu nyinyi. Asante baba Garsenwe. Mimi nina mambo mawili baba unajua.